Chaso Chadema tuna taasisi ndani ya Bavicha ambayo inahusu vijana wa vyuo vikuu na vyuo vya kati wana eneo lao ambao liko ndani ya idara ya vijana wa Chadema ambao ni inaitwa Chaso, Chadema Students Organization. Sasa jana walikuwa na kongamano lao pale Landmark Ubungo. Makamu mwenyekiti wa chama alikuwa ndo mgeni rasmi. Pia kulikuwa na katibu mkuu wa chama, pia kulikuwa na mwanasheria mkuu wa chama, na pia kulikuwa na mwenyekiti wa kanda ya Pwani ambaye ni Boniface Jacobo alikuwa pale kwenye hilo kongamano. Na sisi wageni wengine tulikuwa pale kuzungumza na vijana na kuwasikiliza vijana wanachojadili. Na pia Pamela Masai pia alikuwepo kama sijamsahau. Sasa kwenye kutoa hoja mbalimbali kwenye hotuba ya Boniface Jacobo akagusia baadhi ya hoja kwamba vijana wa Chadema wengi wanapikwa wanaiva, na baadaye hata serikali inaona ni sehemu sahihi na pekee kuwapora na kuwapa madaraka kwenye serikali. Wanakuwa mawaziri, wanakuwa wabunge, wanakuwa naibu waziri, wakuu wa mikoa na kadhalika. Sasa hoja yake hiyo mwenyekiti wa vijana wa CCM, vijana wa mboga mboga, anaitwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, anatumia jina la Comrade Kawaida. Nimeona hapa jioni hii amemjibu bwana Boniai kwamba akisema sasa anausoma ujumbe wake. Nimeona ujumbe wako ukizagaa kupitia mitandao ya kijamii ndugu Yai, kuwa eti CCM imekosa utaratibu wa kuandaa viongozi kupitia UVCCM na badala yake inakopa kupitia vyama fulani. Sasa kwa faida yako na wengine, ngoja nikukumbushe kuwa akataja orodha yake hapo ambao ni watu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20. 1 2 3 4 5 6 7 watu 27 ambao nadhani ni kwenye serikali ya awamu ya 6, akianza na makamu wa rais, waziri mkuu, waziri wa fedha, waziri wa ujenzi na kadhalika. Ametenga kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza la mawaziri na makamu wa rais, kundi la pili naibu waziri ambalo lina watu kama 5, alafu na kundi linalofuata la marasi. Sasa nafikiri hoja yake ilikuwa ni kutuonesha kwamba UVCCM imezalisha hao watu. Kwenye serikali ambayo ipo sasa una kundi la watu 27 tu ambao ni production ya umoja wa vijana. Wakati hii jumuiya inaanzishwa mwaka 1978, lengo lake kuu, ili jumuiya ya UVCCM wakati inaanzishwa, lengo lake kuu lilikuwa ni kuandaa vijana kimaadili, kisiasa na kiuchumi ili waweze kuwa viongozi wa baadaye wa chama chao CCM mboga mboga na taifa. UVCCM imeanzishwa mwaka 78. Ilizaliwa baada ya kuunganishwa mashirika mawili ambayo ilikuwa ni mashirika mawili ambayo yalikuwa yanaunda vyama vyao vinaunda UVCCM. Kwa ile Tano Youth League TYL kutoka Tanganyika na Afro Shiraz Party Youth League kutoka Zanzibar wakaungana sambamba walivyoungana vyama yao CCM Tano na ASP wakatengeneza hiyo UVCCM. Lengo ndio lilikuwa hili nililowaambia hapa, kuandaa vijana kimaadili, kisiasa na kiuchumi ili waweze kuwa na viongozi wa baadaye wa chama na taifa. Sasa katika serikali iliyopo sasa hivi, mwenyekiti wa vijana wa mboga mboga anasema ametupa orodha ya watu 27 kwamba ndio ni zao la UVCCM. Kwenye miaka 48 tangu mwaka 78 mpaka leo 2026, miaka 48, unajivunia kuwa na watu 27 kwenye serikali ambao ni zao la UVCCM, miaka 48. Sasa hoja yake ni mfu tu. Nataka nimkumbushe kwamba hoja ya Boni jana kwa wale vijana wa Chaso ilikuwa ni kwamba Chadema inazalisha vijana kwa kuwaandaa kimaadili, kwa kimaadili, inawatengeneza vijana kimaadili, mifumo, unatumia uwekezaji mkubwa sana wa muda, mali na nini. Vijana wale wanakwenda kutumika kesho kwenye jamii zao, ikiwepo na serikali kuwaiba kwa kuwadanganya na mambo kadhaa ikiwepo kwa hapa vyeo, na kweli wanakwenda kuwatumia kwenye serikali yao. Na vijana wale wengi wametumika kwenye serikali, na hata sasa hivi bado wapo serikalini. Wengine ni wabunge, wengine ni mawaziri, wengine manaibu waziri, wengine wakuu wa mikoa, wengine wakuu wa wilaya.
Sasa mimi nitakupa orodha ndogo sana ya watu ambao kwa kipindi tofauti tofauti wametoka upinzani wamekwenda CCM na wamefanya shughuli kubwa sana huko, na vingine ni viongozi wakubwa mpaka sasa ndani ya serikali ya CCM. Kwa mfano, Steven Wasira ametokea NCCR Mageuzi na leo ni makamu mwenyekiti wa CCM, ametokea upinzani. Makongoro Nyerere alitokea NCCR Mageuzi. Aman Walid Kaburu alikuwa mbunge wetu pale Kigoma, Chadema. Juliana Shonza katoka Chadema kaenda mpaka CCM, amekuwa naibu waziri, amekuwa kiongozi ndani ya CCM. Mtera Mwampamba ametoka Chadema, amekwenda CCM, amekuwa mpaka DAS. David Kafulila mpaka leo yuko ndani ya serikali ya CCM, tena kwenye mashirika makubwa kabisa, anaongoza mashirika huko. Katoka Chadema. Patrobas Katambi katoka Chadema, alikuwa mwenyekiti wa vijana wetu, leo ni waziri wa mambo ya ndani. Godwin Mollel katoka Chadema, amekuwa mpaka waziri wa afya. David Silinde katoka Chadema, tangu amekwenda CCM ni naibu waziri mpaka leo. Tuna Joshua Nassari amekuwa mkuu wa wilaya, ametoka Chadema. Julius Mtatiro katoka CUF. Mwita Waitala katoka Chadema, amekuwa mpaka waziri wa TAMISEMI. Peter Lujolikali katoka Chadema, leo ni mkuu wa wilaya huyo. Julius Kalanga katoka kwetu kwa mbunge, kaenda CCM, leo ni mkuu wa wilaya. Ana Mgwira katoka ACT. Queen Sendige katoka EDC, mpaka leo ni mkuu wa mkoa. Cecilia Pareso katoka Chadema, alikuwa mbunge wetu huyo. Parun Gekul alikuwa mbunge wetu Chadema, leo yuko CCM na amekuwa mbunge, amekuwa waziri. Salome Makamba leo naibu waziri nafikiri nishati, katoka Chadema. Karisi Lazaro katoka Chadema. James Ole Emilia katoka Chadema, leo naibu waziri nafikiri wizara ya mambo ya nje. Kitila Mkumbo ametoka Chadema, mpaka leo anaandika sera zenu, ameandika dira ya taifa ya miaka 50. Mmemtumia, ni akili ya Chadema ile, ni brain kutoka Chadema. Kaandika ilani yenu uchaguzi 2030 ambao ukufanyika ule, katoka Chadema Kitila. Kuna Joy Nanauka ni kijana wetu wa Chadema pale Mtwara, kagombea mwaka 2015 pale. Kijana wetu wa chama kabisa. Leo ni waziri wa vijana kupitia mboga. Kuna Dr. Wilbard Slaa katoka kwetu Chadema, akiwa katibu mkuu, mmempa mpaka ubalozi akawahudumia kwenye nchi za Scandinavia. Moses Machari katoka NCCR Mageuzi, amempa mpaka UDC. Kuna Herbert Msando, kuna Vincent Mashinji, alikuwa katibu wetu mkuu. Kwa hiyo ni wachache hao, wako wengi, orodha ni ndefu. Tulikuwa tunataka tuwaoneshe kwamba Chadema inatengeneza vijana, inatengeneza watu wanakwenda kutumika kwenye taifa, ndani ya chama chetu na nje ya chama chetu. Leo mnatumia brain zetu kuandika tadira ya taifa. Kitila Mkumbo katoka Chadema, alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Leo mmemtumia akili yake kwenda kuandika dira ya taifa lenu kwa miaka 50 ya mpaka 2050. Kwa hiyo ilikuwa hoja ya Boni kwa wale vijana wa Chaso, kwamba vijana wa Chaso wana brain, wasiogope kuionesha kwa sasa, wasiogope kugombea, waitumie ndani ya chama chao. Kesho na kesho kutwa tutaunda serikali, tuitumie brain yao kuendesha serikali. Sasa huyu kiongozi wa vijana wa mboga ameichukua hiyo, anaanza kupinga, anatuonesha jinsi ambavyo watu wachache ndani ya serikali ambayo ina maeneo kibao ndio wako watu 27 kwenye kutoka UVCCM ambayo ina taasisi ina miaka 48 tangu imeanzishwa kwake. Imetengeneza hiyo tu orodha niliyotajia hapo, ambayo ametupa mwenyekiti wao. Kwa hiyo hoja ilikuwa hapo. Nafikiri mnaweza na nyie mtatoa maoni yenu hapo chini. Mueleze mwenyekiti wa vijana wa mboga atumie ubongo wake vizuri kutengeneza vijana ambao kesho na kesho kutwa watatumika kwa ajili ya kulisaidia taifa na kusaidia chama.